wafanyakazi wa Lurambi constituency. Ndio hawa wanawatangazia mchana. Kumekuwa na vigorous exercise wali apply, wameenda through vetting, na kitu ambacho niliwaambia wafanye, niliwaambia wa appreciate miaka na masomo. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunasomesha watoto wetu, lakini saa ya kazi tunaweka tu wazee marafiki na watoto wetu tunawanyima kazi. Tunataka Kenya ifanye benchmarking hapa. Hii culture ya recycle, kurudisha tu cronies, it denies our youth. Kwa majina naitwa Res Anyona Akonya from Butoto South Ward. Nitakuwa procurement officer Lurambi constituency. Kwa majina ni Selina Nyaranga Omcheiwa from Cheiwa Ward, assistant accounting NG CDF Lurambi. Kwa majina naitwa Alan Muhando toka Sherewo ama civil and structural engineer. Mimi naitwa Alan Milimu nikiwa in the department of records management. Majina ni senior Mbati Mkoji Mtoto Zeto records office. Kwa majina naitwa Jackson Ngoma na toka Mayakalo na kwa CDF natakuwa nasaidia upande wa ICT and media. Asante. Kwa majina naitwa Vicky Cherupi Tambulo na nafanya kazi ya office assistant. Naitwa Diana Okuso Makaka kutoka Busoto Central Board. Nitasimamia front office. Mmekaribishwa sana. Majina naitwa Dani Mkhawani. Anakilisha mambo ya dini ya kiroho katika city ya Lurambi. Ndio Pastor Joseph Shamala, mimi nataka niwaambie hivi. I charge you and I bless you. Fanyeni watu wa Lurambi kazi. I'm never in that office much. Mimi ni mtu wa field. Watu wakikuja, jitolee. Ukijitolea Mungu atakubariki.